Si kingine bali ni vikundi vya ushirikiano na maendeleo kwa wanaume. Kumbe wameiga kwetu afu tujifunze kwao. Hapo sawa ningeshangaa. Wewe usijali. Tutajua hivi nani alianzisha vitakwendaje. Mmeiga bwana. Wewe usijali. Wewe mnajua vikundi vyetu vya vyombo nyie? Vya kutoana vyombo? Mna vikundi vya kutoana vyombo? Kwa nini ukashangaa nyumbani kuna sufuria ile zimetoka kwenye vyombo? Mashuka yametokana na tuna vikundi vya kutoana vyombo, vikundi vya kutoana mashuka, vikundi, yani tuna vikundi vya vitenge. Mwezi kutufikia. Kutoana masofa. Bado sana mtufikii kutoana chupa za chai. Kuna vikundi vya kutoana mabati na tofali. Vikundi vya kutoana sufuria zile kubwa. Unajua nyumbani kuna ile sufuria kubwa ile ambayo ya wageni wengi ile kubwa kabisa unajua. Sisi kwetu tunataga tambo. Okay. Au zile harusi. Kuna nini? Tuna vikundi vya kutoana zile sufuria. Okay. Kwa hamwezi kutufikia. Hakuna vikundi vya kutoana viwanja. Hivyo nitaanzisha nini? Tunajifunza kutokana na safari ya kikundi cha kijamii kilichobadili taswira ya wanaume mkoani Songwe, na sio tu mkoani Songwe lakini kwa upande wa Tanzania nzima. Ni kikundi ambacho ni cha kuigwa na kikundi ambacho ni cha kujifunza. Siku hii ya leo tutajifunza kutokana na hiki kikundi. Ni kikundi ambacho cha ushirikiano na maendeleo kwa wanaume. Kwa mara ya kwanza tulishangaa, lakini baadaye tukagundua kama kuna jambo la kujifunza hapa. Tutakuja kukueleza juu ya kikundi hiki, lakini kwanza kabisa tukutambulishe wageni wetu tulionao siku hii ya leo, David, ambao tunajadili nao. Asante wageni wetu ambao tupo nao kwa siku ya leo. Kwa heshima na taadhima tunawaleta kwenu. Huyu ni Nasoro Kitunda, mwana sosiolojia na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana. Asante sana. Ndio, lakini pamoja nasi tunaye Festo Amos. Huyu ni mshauri wa uchumi binafsi na uwekezaji, pia ni mwandishi wa vitabu na kwa upekee kabisa ameambatana navyo vitabu. Ninachoshukuru Mungu yani. Karibu yangu ni nguvu ya pesa. Okay. Karibu na Karungi ni mikopo na madeni. Umejuaje? Umejuaje mikopo na madeni? Mimi kitabu changu mapema nguvu ya pesa. Nguvu ya pesa. Mikopo na madeni naogopa kukishika. Lakini upande wa Karungi nikaona wadeni wangu. Wa Karungi ni mikopo na madeni, mimi ni nguvu ya pesa. Nguvu ya pesa. Lakini katika ulimwengu wa uchumi, madeni ni sehemu ya nani? Unataka kujitetea? Ni sehemu muhimu ya uchumi. Atakuja kutueleza pia juu ya hiki kitabu chake. Lakini na mwana sosiolojia hapa atakuja kutueleza na kukata mzizi wa fiti na wanaume wamejifunza kwetu, wameiga kwetu, sisi tujifunze kwao au bado sana waendelee sana kujifunza kutoka kwetu. Sasa tupate burudani kwanza kutukumbusha. Joyce Lianda kwanza. Tupate kwanza hiki kisa. Joyce Lianda ametukutanisha na kikundi hiki cha wanaume takriban 1000 ambao wanashirikiana katika masuala mbalimbali. Lakini kipi kimewaleta pamoja na kikundi hiki kinafanyaje kazi? Kwa sababu wengi tumezoea kuona wakina mama ndio wanakuwa na vikundi wanashirikiana nini, wanaume tutaongea, tutaalikana viti virefu na nini mambo mengine lakini ngoja tuone wanaume hawa kutoka Tunduma mpo. Joyce, karibu sana. Wanaume piga virusi. Ni matembezi yasiyo ya kawaida katika mji wa Tunduma. Wanaume zaidi ya 1000 wakiwa wamevalia suti nyeusi, alama ya heshima, huku wakicheza kwa furaha. Ni maadhimisho ya mwaka mmoja kikundi cha Wanaume Family, kikundi ambacho kimevutia macho ya watu wengi na kugusa mioyo ya watu, ujumbe wake wa mshikamano na heshima ya mwanaume. Chanzo kikubwa kulikuwa na sherehe ya harusi katika ukumbi wa high class ya juu. Ile sherehe vikundi vingi vilikuwepo kwenye hiyo harusi, lakini vikundi vyote mwana kikundi alikuwa ni mama ambaye ndo mwanamke. Sasa ikatokea kwenye wakati wa kukabidhi zawadi zote zikawa zinaenda kwa mwanamke. Mwanaume mwenzetu kazi yake ikawa ni kupiga makofi, yeye apokee zawadi yoyote. Sasa wanaume waliokuwepo kwenye hiyo sherehe waliumia sana, mmoja wapo akiwa ni Mheshimiwa Rode Divava. Ndipo akaamua kutoka nje na kuita baadhi ya wanaume waliokuwepo kwenye harusi. Simulizi ya kuzaliwa kwa kikundi hiki huenda ikawa kuchekesha, lakini pia inaonyesha namna majukumu ya kijamii yanavyoweza kuleta msukumo wa mabadiliko. Ndipo wakajadili kwamba kama wanaume mbona tunazalilika? Kwa nini tusio na sisi na kikundi angalau hata kimoja tu ambacho kile cha uhakika na kufanya vitu kwa uhakika na kwa maana zaidi.
wakakubaliana na hilo wazo. Walivyokubaliana na hilo wazo ndipo wakaanza kutengeneza grupu, na aliyetengeneza hilo grupu akawa ni Herode Jivava. Akaanza kuunga watu ambao ni wanaume. Walivyounga lile grupu, tukajadili kwenye grupu kwamba tukutane siku moja tufanye kikao. Na ni kweli kikao cha kwanza tulifanya ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa kile kikao tulivyokaa ndipo tukajadili na kuweka mikakati ya awali na kuanzisha mchango kama kiingilio, na kiingilio kwa ni 20,000 tu ili kumtambua mwanachama ambaye yuko tayari kuingia kwenye kundi cha wanaume. Kikundi kilianza kutoa huduma kwenye hiyo tarehe, sasa tukiwa tumefanikiwa kujiunga kwa kiingilio cha shilingi 20,000 wanaume 500. Katika wanaume 500 mchango, tukiwa tumepata tatizo la mtegemezi, kikundi kinatoa shilingi milioni, kipindi hicho tunaanza kilikuwa kinatoa shilingi 2,250,000. Kwa maana mchango ulikuwa ni shilingi 5,000 kwa ajili ya rambirambi, 1,000 kwa ajili ya nauli popote ulipo msiba tunafika. Tumeendelea kukusanyika na watu wameendelea kujiunga mpaka sasa tunavyoongea kikundi kinatoa rambirambi kwa mtegemezi ni shilingi milioni 5 akifiwa na mtegemezi, na mchango ni shilingi 5,000 ile kwa ajili ya rambirambi na 1,000 kwa ajili ya nauli. Na mpaka sasa tunavyoongea kikundi kina wanachama ambao tuko 1,120. Ni kundi la kipekee linaloweka hadhi ya mwanaume mbele, huku wakijitahidi kurejesha hadhi yao katika jamii ambayo kwa nyakati mwanaume amekuwa akisahaulika au kupuuzwa kwenye matukio ya kijamii. Tunamshukuru Mungu sana kwamba kimekuwa kikundi kikubwa cha kijamii ambacho jamii inapaswa kuiga kwa matendo na kwa tabia na kwa mwenendo, lakini pia na kwa nidhamu iliyopo katika kikundi cha wanaume mkoa wa Songwe. Si rahisi kama walivyosema wengine wanaume kukusanyika pamoja, lakini sisi tumeweza mkoa wa Songwe. Tunakutana wanaume wenye elimu zao, wasiokuwa na elimu, wakulima, wavuvi, fanya biashara, wasiokuwa wafanya biashara, wapishi wa mahoteli, kila idara, waandishi wa habari, watumishi wa serikali, maaskari, kila mtu ambaye anaitwa ni mwanaume, yani mwenye jinsia ya kiume. Tuko naye hapa ambaye amekubali kujiunga. Niseme tu kwamba tumefaulu sana kufanya matukio mengi sana katika mwaka mzima ambao tumekuwepo. Lakini kikubwa zaidi sisi kikundi chetu kimelenga zaidi kuwahudumia watu. Zamani ilikuwa mtu akifa inakuwa kazi ya serikali asipokuwa na ndugu kumzika. Lakini pia anazikweje ilikuwa hatua nyingine, na anazikwa kwa huduma ipi ilikuwa hatua ya 3. Kwa hiyo yale majukumu ambayo tumeyabeba sisi tumebeba kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tumebeba heshima ya mwanaume. Zamani mwanaume ulikuwa ukifiwa una fedha, uko peke yako, unabaki mnyonge, na wakati fulani hata msiba wako unakuwa una heshima kwa sababu watu wanakuangalia wewe lakini wewe una kitu. Lakini kwa mkoa wa Songwe tumeamua wanaume kuwa pamoja, aliyenacho na asiyekuwa nacho tunajikuta wote tunacho siku ya matatizo. Lakini pia siku ya furaha, aliyenacho na asiyekuwa nacho tunajikuta wote tuna uwezo mmoja. Kwa hiyo kikundi hiki kimsingi kimekuja kupandisha heshima ya mwanamume kutoka kwenye kushindwa kuja kwenye kufaulu na kuwa mtu wa heshima. Kwa hivyo tunawasihi sana wanaume wote mkoa wa Songwe, kama wanafahamu kwamba heshima ya mwanaume ni kutunza familia, lakini pia ni kuheshimika wakati wa matatizo na wakati wa furaha. Fikiria, una sherehe yako wanaume 100, wanaume 1000 wanakuja kukuchangia kwenye sherehe yako, ni heshima kubwa umepeleka kwa familia. Unaumwa, uko kitandani umelala, wanaume wanakuja kukusaidia pale kitandani ulipolala, upone uendelee na majukumu ya serikali na ya kutumikia taifa lako na miradi yako na maisha yako kwa jumla na familia yako. Hiyo pia ni heshima kubwa ambayo kikundi kimeleta. Lakini ni waombe sana wana kikundi wengine ambao wana mtazamo wa kufikiri pengine kikundi hiki kimekuja kuwaboreshea maisha. Sisi hatudili na maisha ya mtu mmoja mmoja, tunadili na matatizo na furaha ya mtu mmoja mmoja. Fedha tunazotoa ni nyingi kuliko vikundi vyote Tanzania nzima, ambao tunatoa kwa ajili ya ugonjwa, tunatoa kwa ajili ya harusi ya mtoto wako, tunatoa kwa ajili ya msiba wa yeye mwenyewe mwana kikundi, lakini pia tunatoa kwa ajili ya mwana kikundi kupatwa na matatizo. Fedha hizi tunazitoa nyingi, lakini lengo la fedha hizi ni kumheshimisha mwanaume mwenzetu katika nyanja zote 3. Akiwa anaumwa, mama achukue fedha kwa mwanaume, sio aende kutafuta kwa wanaume wengine. Akiwa ana sherehe ya mtoto wake, apate zawadi ambayo itamsaidia mtoto kwenda kuheshimisha ndoa. Na akiwa
amefariki alale kwenye marumaru, sio kulala kwenye mavumbi. Kikundi hiki tumekubaliana hakuna mwanaume akifariki atalazwa kwenye vumbi. Hata kama ni Muislamu tutalijenga kaburi. Akikataa kujenga, fedha zile tutafanyia shughuli za kuheshimisha msiba. Watu watakao kuwepo pale wale, wanywe, matangazo, kila kitu tutakigaramia kuhakikisha kwamba heshima ya mwenzetu inabaki vile vile. Lakini mwisho fedha inayobaki kati ya milioni 10 tunaotoa kwenye msiba mwana kikundi mwenzetu huwa inabaki kati ya milioni 7 ambazo yeye ameondoka na familia haiwezi kuwa mwana kikundi tena, wala hatuhitaji wao wana kikundi kwa sababu anakuwa ameondoka baba ambaye alikuwa mwenzetu. Milioni 7 ile tunamwachia mama abadili kwenye nafasi ya baba, atunze watoto kwa miaka kadhaa atakayokuwa hai mpaka Mwenyezi Mungu akiwalea watoto wakikua wakianza kujitegemea. Kwa hiyo ndio kazi ya swala ya kikundi chetu. Lakini niwashukuru sana Watanzania na wanasongo wameendelea kutuitikia. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari ambao mnaendelea kuhabarisha habari hizi. Sababu lazima mjue kwamba dunia ni habari. Watu wanaofanya kijiji kiwe kimoja ni waandishi wa habari. Bila mwandishi wa habari hakuna kitu kinaweza kueleweka kama kipo. Tupelekeni taarifa hizi kwamba Tanzania kama kuna watu wanaweza kuiga uzuri wa kikundi chetu basi nao wanaweza kuanzisha. Lakini tutazunguka mikoa mbalimbali. Kwa mfano safari tunatua ya kwenda Arusha, twende Ngorongoro, watatufahamu kwamba wanaume tupo na tutawasaidia kuhakikisha kwamba heshima ya Mtanzania wa kiume inarejea. Kwa sasa Wanaume Family si jina tu, ni alama ya mshikamano, heshima na ujasiri wa mwanaume wa Songwe. Mapokeo ya kikundi chetu kwenye jamii kwa kweli yako vizuri. Mpaka sasa tunavyoongea, wale wana kikundi wote ambao ni wamewahi kuishi mkoa wa Songwe au ni wakazi wa Songwe au ni wazao wa Songwe lakini wanafanya kazi katika mikoa mbalimbali, wengine mpaka nje ya nchi, wanatupigia simu kwa kiwango ambacho ni kikubwa sana ili wajiunge na kikundi. Na kwa sasa usajili tumesimamisha, lakini ikitokea kuna ulazima wa kumunga mtu tunamunga tena. Lakini mapokeo ya kikundi kwenye jamii kiukweli kimepokelewa vizuri mno. Mpaka sasa tunavyoongea kukuona wanaume 1120 tunakusanyika pamoja, tunaongea pamoja, kwa kweli mapokeo ni mazuri sana. Na sababu iliyofanya kikundi kipokelewe kwa uzuri mno kwenye jamii yetu, kikundi chetu hakifungamani na dini yoyote. Na ndio maana kwenye kikundi chetu tunadili wale watu wa dini za aina tofauti wote tunao. Lakini pia kikundi chetu hakifungamani na mlengo wa siasa, chama chochote. Na ndio maana tuna watu wa vyama vyote. Kwa Tunduma hii kama unavyofahamu, wale wanachama wote kama unavyofahamu labda wa upande wa Chadema wote tunao kwenye kikundi. Lakini pia tuna wale viongozi wa CCM wote kama unavyofahamu. Nimesema mzee Adeni Mwakionde ni mneki wa mkoa yule, mkoa wa Songwe CCM. Ni mneki wa mkoa, tuko naye mle ndani. Lakini pia kama itoshi, tuna mheshimiwa mbunge wetu David Silinde yupo kwenye kikundi hiki. Tunapokutana kwenye kikundi hakuna anayeongea habari za siasa. Vile unavyoona wakikutana kwenye majukwaa yao ndiko wanakonangana huko, lakini tukiwa kwenye kikundi wanaongea lugha moja, tunacheka, tunafurahi, huwezi kutambua kama ni watu tofauti. Lakini pia hatuongea habari za ukabila. Kwenye kikundi chetu hatuna ukabila hata kidogo. Ndio maana tuna makabila mchanganyiko. Sehemu zote, makabila yote ya Tanzania asilimia kubwa yapo kwenye kikundi, mpaka wanawake. Wapo wanaohamasisha waume zao kajiunge kwa wanaume wenzio. Akigundua mume wake yupo kwa wanaume anamuuliza, "Sasa wewe upo wapi?" Wanaume wenzio wamekaa pamoja. Wewe kwa nini sikae na wanaume wenzio? Lakini changamoto nazo hazikosekani. Baadhi ya changamoto tulizokutana nazo wakati tunaanzisha kikundi, moja wapo ni kubezwa, kwa maana kwamba haitawezekana kwa sababu wanaume kama wanaume sidhani kama atakuwa na uwezo wa kuanzisha kikundi. Sababu ya kwanza ilikuwa inalenga kwa nini tushindwe kuanzisha kikundi, kwa sababu kiasili mwanaume yeyote ni kiongozi. Na kama kiasili mwanaume yeyote ni kiongozi, ana uwezo wa kuwa kiongozi wa familia, ana uwezo wa kuwa ni kiongozi wa kikundi, ana uwezo kuwa kiongozi kwenye kanisa, popote mahala popote. Sasa kukusanyika viongozi alafu mkaa na wazo moja alafu muweze kutembea, ilionekana itakuwa ni changamoto. Lakini kumbe kupitia hilo kwetu sisi imekuwa ni fursa. Siku zote nasema changamoto ifanye kuwa fursa. Hilo alijaa changamoto kwetu, pamoja na ile changamoto ya watu kuchelewa, wale walikuwa natubeza, wao wenyewe sasa ndio wanaomba kwa sasa waliochelewa kuingia sasa kipindi kile tunaanzisha kikundi kwa kutaka waone tutafika wapi. Ndio wanaomba kwa sasa. Herode Jivava na wenzake Wanaume Family wanaamini kuwa mwanaume naye
ana nafasi ya kuwa bega kwa bega na jamii katika nyanja zote, na hii ni simulizi ya mshikamano, heshima na mabadiliko kutoka Tunduma. Tunapokutana kwa pamoja kama hivi, kuna namna moja ama nyingine tunafarijiana na sisi kama wanaume. Pia kupitia kikundi hiki, hata wale ambao unaweza kukuta labda anakuwa na send off na harusi ya mtoto wake, asilimia kubwa haangaiki sasa kutafuta wanakamati. Wanakamati ni sisi wenyewe wanaume, kwa sababu tuko tayari kubebana. Pamoja na mchango tunaochanga tutapeleka kama kikundi, lakini ukienda kumwomba mtu awe mwanakamati kwenye kamati yako kwa sababu mnafanana kama wanaume, hawezi kukutupa. Kwa sasa sisi hata hapa hatuhangaiki namna kutafuta hata wale wanakamati kwenye kamati. Kwa hiyo michango anaenda kutoa kule ni mikubwa kuliko hata mchango wa huku. Hebu fikira, anakuwa mwanakamati anaenda kutoa 100,000. Lakini kilichomvuta mpaka hajatoe kwako ni kwa sababu ni mwanakikundi, mko kikundi kimoja, kwa naamini kabisa ni namna moja ama nyingine umemsupport kwenye jambo lake, na ipo siku atakusupport. Iko vikundi ambavyo vinajitokeza kwenye jamii zetu, vingi tunavishuhudia na vinajitokeza kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe. Lakini kikundi hiki cha Wanaume Family Songwe kwa kweli kina upendo, na nimeona kwa uhalisia kina upendo wa kuhudumia jamii. Tuoneshe upendo kwenye vikundi hivi ambavyo tunakuwa tunavianzisha, tusivianzishe kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe. Na Mungu ni mwema, kwa sababu tunaona kabisa vikundi vingi ambavyo vinakuwa vinaanzishwa kwa kujinufaisha wenyewe vinaishia njiani. Na mfano mzuri, vipo vikundi vingi huko mtaani tunakoishi, lakini kikundi hiki kimekuwa mfano. Wanaume Family Songwe tunaona kabisa kwamba tumefikia siku ya leo, tunajipongeza kwa mwaka mmoja, ni kwa sababu ya ule upendo ambao tunaonesha kwa jamii. Na niongezee ili kwamba vikundi vinavyoanzishwa viwe vinajikita kwenye lengo lile, kwa sababu vinavyoanzisha vinapeleka proposal kwenye halmashauri na vinaandika nini na nini watakifanya. Kwa ni viombe vikundi, ni viasi vijikite katika kutimiza malengo yale ambao walianzishia kikundi na si matakwa yao na kujinufaisha wenyewe. Katika nyakati ambazo nafasi ya mwanaume imekuwa ikibadilika, kikundi cha Wanaume Family kutoka Tunduma kimeamua kuchukua hatua. Kwao mshikamano ni silaha na heshima mwanaume ni msingi wa familia imara. Kutoka mjini Tunduma, mimi ni Joyce Lianda. Wanaume piga virusi, piga virusi. Wanaume hao wa Tunduma, hongera na heko kwenu. Tunduma mpo? Wanaume mmetisha sana. Asante sana, mmetufurahisha sana. Uzuri wa suti bwana. Messi, yani umeona suti tu. Mimi nimeanza kuona suti. Na uzuri wa suti. Kweli adui wa mwanaume mwanamke. Uzuri wa suti. Yani mambo yote mazuri wewe umeona suti. Kama nipotezea kwenye pointi yangu nitasahau. Haya twende kazi. Uzuri wa suti inafanya wote muonekane sawa. Okay. Ndio ilikuwa tu pointi yangu. Okay. No, lakini wamezungumza mambo mengi ya msingi, yani kando na suti. Suti lingekuwa swala lingine sana. Eti kisaikolojia hii imekaaje? Wamezungumza mengi afu mimi nimeona suti. Au ndio hivyo. Nakosa kisaikolojia. Romba. Amna nadhani Shindwe, toke. Ngoja nitetee. Kisaikolojia ninakosa. Unakosa. Basi. Anakosa. Kitaalamu tunasema kwamba muonekano huwa unabeba zaidi ya 80% ya ujumbe. Kwa hiyo asishindwe. Kwa hiyo amepatia kwa maana kwamba muonekano una nguvu. The power of appearance. Mimi nimeona suti. Kunradhi. First impression. Ulipaswa kusikia. First impression matters. Na asante sana. Hao ni Wanaume Family kutoka Tunduma Songwe, ndo wanatupa msingi wa mada yetu leo, vikundi vya ushirikiano na maendeleo kwa wanaume. Wewe ambaye unatufuatilia kwa sasa kwa upande wa wanaume, je, upo kwenye vikundi vyovyote au hayo ni mambo ya kina mama? Usijali, tutajua iwavyo na itakavyokuwa. Na hapa tupo na wageni wetu kama tulivyowatambulisha hapo awali, Nasoro Kitunda, mwana sosiolojia, lakini na Festo Amos, huyu ni mshauri wa uchumi binafsi na uwekezaji, pia ni mwandishi wa vitabu wa masuala ya uchumi na fedha. Tuanze na ndugu yetu Nasoro. Eleza kwa muktasari kuhusiana na ulichokiona hapo, kisha tutaenda in details. Mimi nilichokiona kwamba kwa sababu vikundi hivi vinaonekana kwamba ni vikundi ambavyo wanawake ndio walikuwa wanajishughulisha zaidi na vikundi hivi. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia wanaume nao
wakiingia hasa katika vikundi, kuanzisha vikundi hivi. Na kwa nini wanawake? Nafikiri historia inatuonyesha hivyo kwamba wanawake wamekuwa katika nafasi ya kukandamizwa kwa muda mrefu. Tangu jamii hii inavyojitambua na kujielewa na muundo wa jamii namna ulivyokuwa, wanawake walikuwa pembezoni sana. Kwa hiyo walikuwa wanajikita hasa katika vikundi hivi kuweza kujikwamua, kujiwezesha, na kuondokana hayo madhira ambayo jamii muda mwingi imekuwa ikiwaondoa. Na hasa ukitizama katika nchi ya Tanzania, kwa haraka kwa historia unaweza ukaona kwamba tulikuwa katika jamii za kijadi, jamii ambazo zilikuwa zinazalisha kwa pamoja, tumekuwa katika jamii hizo. Lakini kuja kwa ukoloni ukaharibu huo utaratibu, kuhamisha watu katika mashamba, ukaharibu utaratibu ambao jamii ulikuwa nao wa kulima kwa pamoja, wa kusaidiana, ambayo katika jamii zile za kijadi, kama unakumbuka jamii hizo za kichifu au jamii zinaongozwa na familia, na jamii kwa ujumla, ukoloni ulikuja kuharibu hiyo hali. Lakini baada ya uhuru tukatangaza Azimio la Arusha, na hapa serikali ikawa imeingia moja kwa moja hasa kuhakikisha kwamba mahitaji ya jamii, huduma za kijamii serikali inagharamia. Ingawa pia tulikuwa na vikundi kama uanzishwaji wa tunazita zile vyama vya ushirika, ambao wenyewe vilikuwa vinajikita zaidi hasa katika kupigania haki za wakulima katika maeneo ya kilimo, haki zao na stahiki zao, hasa katika kipindi cha Azimio la Arusha. Lakini serikali ilikuwa na udhibiti wa moja kwa moja wa vikundi hivi, lakini huduma za msingi za kijamii ambazo serikali ilikuwa inatoa. Lakini baada ya Azimio la Arusha tukaingia katika marekebisho ya uchumi, ambao sasa muundo wa jamii unabadilika kutoka kwenye jamii ambazo serikali ilikuwa inagharamia kila kitu, huduma za msingi za kijamii, afya, elimu, kama nazungumzia hapa ndugu, mtu akifariki ama matatizo ya magonjwa, sasa ukizungumza mwenyekiti huyo, sasa hivi vilikuwa vinaratibiwa na serikali kipindi hicho Azimio la Arusha, kwa sababu afya ilikuwa ni bure, kwa ulizwi kwa masuala kuhusu afya. Sasa tunaingia katika mfumo wa uchumi wa soko, ambao sasa tunahama katika udhibiti wa serikali na kuja mtu mwenyewe mmoja kujihudumia. Na hapa ndipo unaona kwamba utitiri na uibukaji wa vikundi hivi vingi vikaanza kuibuka, kwa sababu zile huduma za msingi ambazo zilikuwa mwanzoni zilikuwa chini ya udhibiti wa serikali, sasa jukumu hilo limeenda kwa mtu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kujikwamua, wananchi kuona kwamba tunajikwamua vipi, na hasa sasa hata vikundi vya kina mama viliibuka vingi sana, kwa sababu ndio kipindi ambacho pia hata asasi za kiraia zisizo za kiserikali za kupigania haki za wanawake ndio kipindi ambacho nazo ziliibuka zaidi, kwa sababu pia sekta binafsi iliingia ikaanza kuibuka na kuanza kuhamasisha wanawake kwamba katika ukandamizaji ambao wanakandamizwa kuanza kujikwamua, kujitafutia fursa zao, kwa sababu mifumo ya kijamii bado mwanamke ilikuwa inamweka nyuma, hasa katika umiliki wa ardhi, umiliki wa mali. Mwanamke bado alikuwa yuko nyuma sana. Kwa hiyo hizi asasi za kiraia zikawa zinahamasisha wanawake kujiunga katika vikundi, kujitafutia fursa zao wenyewe na kuwa na mali zao wenyewe, ili kuondokana na hizo mila na desturi ambazo zilikuwa zinawafifisha. Na hii pia ikawa katika kipindi hiki sasa mpaka tunakuja sasa hivi imekuwa tu si kwa wanawake katika hizi changamoto ambazo zinawakumba wanawake pekee za kijinsia. Sasa muundo umebadilika. Tunazungumzia hapa mashindikizo ya uchumi ambayo yamebadili pia muundo wa wanaume hawa nao kuweza sasa kuona kwamba kuna haja ya sisi pia nao kuanzisha vikundi, kwa sababu kuzungumzia hali za maisha zilivyo zimeongezeka zaidi. Na hii ndio unaona kwamba hata mwenyekiti kama katika muktadha wa hii habari anajaribu kuonyesha kwamba hitaji sana hili ni kuona kwamba wanaume wanadhalilishwa, wanadhalilika, matatizo ambayo wanaume wanayapata anapougua, kwa sababu bado mfumo wa kijamii mwanaume ndio kichwa cha familia, ndio breadwinner. Ndio matarajio ya jamii nataka kumuona katika namna hiyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima mwanamume apambane ili kufikia, na tukiangalia muundo wa jamii umebadilika sana.
mahitaji yameongezeka, matamanio yameongezeka na mahitaji mengi yameongezeka ambayo mwanamume huyu anapaswa kuweza kuyaleta hasa katika kaya. Kwa hiyo katika muktadha huo kipato kile cha mwanamume kimekuwa sasa hakitoshi, hakikizi yale mahitaji ambayo yamefanyaje, yameongezeka. Kwa hiyo imeonekana kwamba kuna haja ya wanaume ili kupingana na changamoto za mfumo wa uchumi uliopo, kupunguza hiyo hadha, kupunguza hiyo huo mzigo ambao mfumo wa uchumi uliopo, kwamba kuona kujiingiza katika vikundi huko ili kuendana na hiyo kasi ambayo mwanamume anaipata. Tuje kwako. Nimependa pale moja ya point kuja kuangalia, nasema tumeahidiana hapa hakuna atakaye kufa akazikwa kwenye mavumbi. Yani wote ni marumaru. Na hata kama dini hata kama dini unajua kuna maziko ya dini kama dini itakuwa hairuhusu mambo ya marumaru na nini, basi tutaweka heshima pale Ngupa sana kuweka heshima. Mimi naomba nijiunge na hiki kikundi nafasi ya kipekee. Hiki ni cha wanaume. Wewe utamwambia shemeji yetu ajiunge. Yaani mshawishi. Lakini yote kwa yote, Festo Amos, nawe una neno gani la utangulizi kuhusiana na wanaume family kutoka Tunduma? Mimi kwa kurahisisha tu, kuna mambo matano ya haraka haraka nimejifunza. Jambo la kwanza, nimejifunza uwezo wa kubadilisha mtazamo ili fursa ambazo zinakuja katika mfumo wa matatizo uweze kuziona na kuzitambua na kuzigeuza kuwa sababu ya wewe kufanya kitu kipya cha kusaidia kupiga hatua. Yule baba alienda kwenye shughuli ya wanawake, anaona wanapeana zawadi, alafu yeye ni kama vile hakumbukwi. Ile dharau na alivyoona kama anadhalilika, akasema kwa nini siwaze tofauti? Akaenda kuimplement ile idea, akasema tunaweza tukafanya kitu tukaleta heshima ya mwanaume. Jambo la pili, nimejifunza nguvu ya maono. Ndugu yangu yule wa jina langu kabisa, Mr. Amos Nyondo, anasema kwamba tulidhamiria kwamba tutafocus na malengo yetu na maono yetu. Nafikiri tutakuja kulielezea kwa undani zaidi kwamba vikundi kama hivi lazima vijikite kwenye malengo yaliyokusudiwa. Lakini pia kuna jambo la tatu nimejifunza kuhusu heshima ya mwanaume. Kuna kitabu hapa dada alikuwa anakisifia, anasema nguvu ya pesa. Hapa chini kimeandika kauli mbiu, tafuta pesa uheshimike. Na ukiangalia msingi wa hao wanaume ni kuhakikisha kila mwanaume inajengwa heshima ya kumfanya thamani yake ionekane. Mimi wanasema kwamba pesa inalinda heshima ya mwanaume, lakini pia inalinda nafasi ya mwanaume, lakini pia inakuza ile status. Mwanaume anatakiwa pia thamani yake katika jamii na familia ionekane sio kama mtu mnyonge, bali kama mtu ambaye anastahili pia kupewa saluti yake. Yani kama ambavyo mwanamke inabidi uonekane ua, yani na mwanaume naye unatakiwa usiwe mnyonge. Hapo kwenye pesa mtatuchanganya. Pesa kuanzia shilingi ngapi? Tunajua. Jambo la 4, nimejifunza kwamba watu ni mtaji. Huyu anasema kwamba walivyokuwa watu 500, ile 20,000 tu, nilikuwa napiga hesabu hapa nikagundua kwamba kwa haraka haraka tu walikusanya milioni 10. 20,000 ile waliochangiana. Maana yake 20,000 tu kwa watu 500 ikapatikana milioni 10, ambayo ilikuwa tayari ni msingi wa kuweza kuanzisha jambo na likaweza kujisimamia na kujiendesha. Jambo la mwisho na la 5 ambalo nimejifunza kupitia hawa watu, nimeona kabisa kwamba ukitaka kuwa na nguvu, zungukwa na watu wenye nguvu. Mtu mmoja mwenye hekima akasema kwamba mtu ambaye ni dhaifu akizungukwa na wenye nguvu, huyu mtu anakuwa na nguvu. Na mtu ambaye ni mwenye nguvu halafu amezungukwa na watu dhaifu, huyu mtu ni dhaifu, kwa sababu sisi ni matokeo ya watu wanaotuzunguka. Tukitaka kuwa na nguvu, tuzungukwe na watu wenye nguvu. Ndio maana unaona kwamba kila mtu katika huo muktadha wa hicho kikundi anajiona ni jasiri. Akirudi kwenye familia, heshima inakuwepo. Likitokea shughuli au jambo lolote, bado anakuwa na uwezo wa kuonesha ule umwamba wake. Ndio maana kama umezingatia kwa undani zaidi, tagundua kwamba hii inayoizungumza kwamba mwanaume au watu ni mtaji, inathibitika kwenye matukio. Amefiwa, mtaji watu wanakuja kwanza, wana supply kama ile tunasema human capital. Lakini pia bado wakichangia hata 10,000 tu, unaona wakiwa 1,120 wakichangia tu 10,000 peke yake, inapatikana hapo ni zaidi ya milioni karibu 20, 10,000. Sasa mazingira kama hayo yanakuonesha kwamba tukitaka kujijenga kwa umahiri zaidi, tutafute nguvu ya kutafuta nafasi ya kutumia kile ambacho wengine wanacho. Kuna kanuni ambayo tutajifunza zaidi inaitwa
OPM, other people's money. Lakini hapo kuna other people's time, kuna other people's energy, kuna other people's brain. Pale ni mitaji mingi sana inahusika pindi wanaume wanapokutanika. Nafikiri hapa tunazungumza maisha. Na hapo kwenye other people's time, yani kwamba muda wa watu wengine. Other people's brain, akili au maarifa ya watu wengine, wisdom, yes. So amesema wamo waajiriwa wa serikali, yes. Wamo wakulima, wamo wafanyabiashara, wamo na wajasiriamali kwa ujumla, yes. Kwa hiyo ukikutanisha hizi brain, yes. Wanaume, I say kweli ni fursa ambayo sio ya kawaida. Hauwezi kuwa kwenye kikundi cha watu ambao wana taaluma tofauti, wana ujuzi tofauti, wana uzoefu tofauti, halafu wewe ukabaki kuwa mtu wa kawaida. Hapana, unakuwa umechota huku, ladha zote unazichota, halafu zinaenda kukufanya kuwa imara na bora zaidi. Na nafikiri hiki kikundi, kila mtu ambaye ana nafasi kufanya hivyo, kama ni kujiunga, afanye haraka iwezekanavyo. Na nafikiri wakati uliokuwa bora zaidi wa kujiunga ulikuwa ni pale wakati wanaanzisha kikundi, na wakati mwingine bora zaidi ni leo. na hapo kuna uzuri wamesema kwa sasa kidogo wamesitisha. Nadhani wanataka kuanzisha matawi. Labda matawi au kikundi. Ndio kama unahitaji msemaji, sijakataa. Nimeweka kazi. Mimi nataka kazi. Nikatae kazi. Au unataka upate faida. Unajua kuna baadhi ya watu huwezi kuona kwenye kikundi chochote. Kama labda wewe unafanya mazoezi au unacheza gofu. Yaani kuna baadhi ya watu wewe upo zako na bodaboda, lakini yule mheshimiwa yule tupo naye kwenye kikundi cha wanaume family. Cha wanaume family. Kuna sehemu kwani unaweza usikutane naye. Ila mnakutana naye pale. Mwana kikundi. Kuna kitu hawajakisema, lakini nilikuwa nawaza pengine huenda wanatufuatilia. Kwamba katika mfumo wa uongozi ndio maana kuna serikali kuu na serikali za mitaa. Inatakiwa kama wataweza ili waruhusu usajili uendelee, watengeneze branches, matawi, halafu wawe na vikao vidogo vidogo huku kwenye ngazi za vikundi vidogo vidogo, labda vya watu 100 au watu 10 au 20 au 50. Wawe wanaweza kuendesha shughuli zao za kuchangisha michango huko chini, lakini baadaye waje wakutane labda kwa mwaka mara moja, wanakutana kama kundi kwa kujumuisha ule uongozi wa juu na ule uongozi wa vikundi vidogo vidogo ili kurahisisha operation. Maana kadiri watu wanavyozidi kuongezeka, changamoto pia zinakuwa nyingi, lakini pia ile management ya watu, usimamizi wa watu, mihemko ya watu na nini, mwenyekiti ufanye maamuzi na hiyo democracy. Alafu wanaume kila mtu baba wa nyumba. Wanaume wana neno lao si zuri sana. Wanasemaje? Yaani lile kwa kweli kwa wanaume huwa si zuri. Yaani mfano mtu anakuambia, yaani utatumia huo mfano. Kikao cha wanayanga au Simba, alafu mtu anakuambia usiletee mambo ya Simba au usiletee mambo ya hasa wanaume wakikwambia usiletee mambo ya umeshaelewa. Naomba nisome ujumbe. Tumewasahau kwa kitunda. Tunasahau muda wetu unakimbia sana. Huyu mwingine anasema anaitwa Benneth Jones kutoka Goba Tegeta A. Ndio. Tukubaliana kwa Tegeta A ni juu. Dar es Salaam. Anasema nawashukuru sana kwa hii mada, vikundi vya kina baba kweli vinatuinua na ushuhuda. Sisi tuna kikundi chetu ambacho kimesajiliwa na Manispaa ya Ubungo, kinaitwa Mkalegoya Group. Ni kweli kimetuunganisha sana na kutuheshimisha sana wa baba na kimeboresha ujirani na ndugu. Hao walianzisha 2022. 2022. Okay. Wakaruka kuja kuwatembelea. Wanaume group kina mwaka mmoja. Ahidi kwenda kuwatembelea. Kwa kweli inabidi watembelee. Mimi natafuta tu usemaji. Anaitwa Gerard, anauliza vigezo vya kujiunga na hicho kikundi na gharama. Inaitwa unfortunately. Isivyo bahati. Kwa sasa amesema msubiri. Na maombi ni mengi. Maombi ni mengi. Tumekwisha. Huyu unataka kujiunga. Lutengano naye anaomba jamani. Basi jamani itabidi naomba sasa tuanzishe cha kwetu. Baki kilitokana na harusi. Hiki cha kwetu kinatokana na kipindi. Uongozi tunao. Asante. Wakaruki msimpe uwazini. Mwazini naweza kuhesabu. Mimi nitawatunzia. Anasema hapo studio jamani, nimependa sana hiyo wanaume family kwa kweli. Ni ajabu sana kuona wanaume hasa huko Dar es Salaam, maana wanaume wengi hawaeleweki. Anaitwa Mrs. Abdul. Wanaume wa Dar. Wanaume kimbia na hela.
Anasema habari za hapo Azam TV, nawapongeza sana wanaume, Mungu azidi kudumisha kikundi chao, nimewapenda sana. Asante. Anasema anaitwa Sa Kitenge kutoka Kilosa. Anasema habari za studio, binafsi nimefurahishwa sana na kundi la Wanaume Family kwa sababu sisi walimu kwenye wilaya yetu tumeanza umoja kama huo na kusaidiana kwenye shida, ila sikuona kama kuna umuhimu kivile, lakini leo kupitia Wanaume Family nimehamasika sana na nitatoa michango yangu yote ambao walikuwa wanadai kwenye kikundi chetu. Alikuwa anaona umuhimu. Alikuwa haoni umuhimu. Anasema habari za asubuhi mkuu, naitwa Afande Jealous wa FFU Mbeya, naishi mkoani Mbeya. Nimeona kikundi nawezaje kujiunga? Haya Afande, anzisha kikundi hapo hapo FFU. Yaani hamna kujiunga. Anasema naitwa Baba Sukaina wa Igima Tandale. Anasema ushirikiano kwa lengo la maendeleo ni jambo zuri sana, lakini ikiwa mtafuata misingi ya uaminifu, uadilifu, ukweli, uwazi, upendo, kujali, kuthaminiana, kuvumiliana na ustahimilivu. Anasema vikundi vya ushirikiano na maendeleo kwa wanaume vinaleta tija na heshima. Na anaitwa Remigius Marco Linus mgeni kutoka Kigoma Buhingio. Ningeshangaa Remigius asiandike majina manne mbele. Au na Remigius yupo unamjua? Marco Linus mgeni. Yaani mbona tu Remigius nikajua majina lazima manne, lazima ajigambe. Sijasema kama ni mhashi. Anasema hello weekend, vikundi vya maendeleo kwa wanaume ni vizuri sana, ingawa vipo vichache tofauti na wanawake. Kifupi wanaume tumeiga kwa wanawake. Tunduma hongereni. Hamisi mpiga picha kutoka Ndanda. Asante. Ethan from Gongola Mboto. Hivi kumbe wanaume nao wana vikundi? Ajabu sana hii, leo nimeshangaa. Ndio hivyo, wanavyo vikundi vyao. Asanteni mliotuma ujumbe, muda wetu ni mfupi lakini unaweza kuendelea kutuma wakati na sisi tunachota madini hapa. Ndio, kuna ujumbe wa mwisho unaungana na swali ambalo nitaka kukuuliza Nasro. Wanaume yani ni kama walikuwa wanatizamwa ni kama watu wasiopenda kushirikiana. Yani sasa haya mambo ya kushirikiana, na mwenyekiti amesema pia wanaume ilionekana sasa itakuwaje, kila mtu ana hulka ya uongozi. Itakuwaje? Labda haya mabadiliko tunayoanza kushuhudia ni kwamba wanaume sasa wanaanza kuwa waoga na maisha, ama sasa chembe za wanaume zinaanza kupungua kwa wanaume, au inakuwaje, au kipi kinatokea? Nafikiri jamii hiyo inabadilika kwa sababu jamii ina muundo wa namna unavyoishi, namna inavyotengenezwa. Na ilitengenezwa hivyo kwamba mwanamume ni mtu ambaye mjasiri, ndiye kichwa, kama unasema mwanzoni, ndio kichwa wa familia, inabidi apambane na kila kitu, ule mfumo dume, ile patriarchal ambayo inazungumzwa, ambayo kwa miaka kadhaa imefanya mwanamume kuwa na kupambana na rudi nyuma na kutafuta namna yote ya kuweza ili kuweza kufanya familia iweze kuishi. Kwa hiyo lakini ukitizama sasa kuna mabadiliko hayo ya kitamaduni na masuala ya kijinsia. Na hasa yamesababishwa na mimi nazungumzia shindikizo la uchumi. Na kama tunavyojua binadamu kabla hajaanza kitu chochote lazima ajue katika mazingira kupata uchumi wake. Na hili jukumu kijamii mwanaume ndio amepewa jukumu hili zaidi. Anapoingia kwenye ndoa nyingi zinaonyesha hivyo, kwa mwanamume ndiye anapaswa kuprovide, ndio anapaswa kutoa kila kitu hasa katika kaya hii. Kwa hiyo changamoto ya uchumi iliyopo ambayo imefanya sasa unachosema hicho kwamba uwezo wa wanaume kupungua, ama sasa naye kuona aibu ama kuona kwamba hofu hiyo imekuja. Ni kweli hofu hiyo ya kiuchumi ipo, ambayo inawafanya hawa wanaume nao kuona sasa kuna hitaji la kuweza sisi kuungana ili kuweza kujinasua, hasa katika kuonekana bado ile role ya kijamii tuliopewa, ile kazi ya kijamii tuliopewa, kwamba tunapaswa kuwa ndio mhimili wa familia zetu, ndio viongozi katika familia zetu, iweze kuendelea. Na maana ukiwasikia wanazungumzia masuala hayo ya sherehe, masuala ya kusaidiana katika misiba, ambayo kuumwa, ambao unaona mwanaume akiumwa katika familia inateteleka. Na amezungumzia vizuri mwanakiti hapo kwamba inawezekana hata mwanamke akatafuta namna nyingine ambayo inaweza kumdhalilisha huyu mwanaume ili kuweza kulisha ile familia. Ndio maana wana milioni 10 ya msiba, lakini pia kuna milioni 7 ambayo umezungumzia hapa, ambayo mama anapewa baada ya mume kufariki, iweze
kusogeza ile familia pale iweze kuishi. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba hapo kikubwa hasa ni shindikizo la uchumi, na hata muktadha wa vikundi vya wanawake imekuwa ni hivyo. Na sasa hivi tunaona vikundi vingi ambavyo vinakuja pia vina ushirikiano kati ya wanawake na wanaume, kwa sababu mfumo wa uchumi uliokuwa nao hauangalii masuala ya kijinsia sasa hivi. Unaathiri makundi yote haya mawili. Kwa hiyo vikundi hivi vinakuja kama mbadala wa kufeli kwa jamii yetu, mifumo yetu ya jamii iliyopo katika kuwasaidia watu. Na ndio maana unaona kuna vikundi hivyo vya kukoba na kuweka akiba, kwa sababu venyewe vinakuwa vinatafuta mbadala wa mifumo ya system ya kibenki, ambayo unaona kuna riba kubwa, gharama ya mkopo yenyewe ni mkubwa. Kwa hiyo watu wanaona wanatafuta mbadala kuweza kujinasua hasa katika namna yao bila kupata mikopo bila riba, lakini kusaidiana bila ya riba, na hii inaweza kuwasaidia vikundi hivi kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunaweza kukiona hasa muktadha wa vikundi vya wanaume hivi kiasi kikubwa, hasa katika muktadha wa sasa hivi imesababishwa hasa na mabadiliko ya muundo wa kijamii ambayo imegusa hasa maeneo ya kiuchumi ambayo mwanaume huyu anapaswa kuweza kugharamia, ambao kama nilivyosema mwanzoni, hizi huduma zilikuwa ni huduma ambazo zinatatuliwa na jamii yenyewe, zinatatuliwa na serikali ambayo iliyopo. Lakini katika mfumo wa soko tuliopo, kwamba mtu mmoja ndio anabidi agharamie afya yake, mtu mmoja inabidi agharamie mtoto kwenda shule, mtu mmoja inabidi agharamie sherehe yake na misiba ambayo inawakumba. Kwa hiyo kuja na vikundi hivi kuweza kusaidia sasa hizi gharama ambazo za maisha zilizokuwepo, kuweza kusaidia watu kuweza kujinasua au kupunguza hayo makali ya uchumi ambao tulikuwa nao na kuweza kujinasua. Ndio maana unaona kwamba vikundi hivi vimekuwa vikiongezeka sasa hivi. Sio kikundi hicho cha wanaume, tumesikia hata ushuhuda wa mtazamaji anaonyesha kwamba vikundi hivi vimekuwa vikiendelea, na sasa hivi vimekuwa ni vingi sana ukiangalia hasa katika jamii zetu, kwa sababu pia hata takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wapo katika sekta ambayo sio rasmi, ambayo sekta hiyo unakuta kwamba ile tunaita social protection, ile uwezo wa sekta rasmi kuweza sasa kwamba kujilinda na majanga. Hakuna mfumo rasmi wa kujilinda na majanga, ambao watu wengi wapo katika hiyo sekta isiyo rasmi, zaidi ya 80% ya Watanzania. Kwa kule lazima ili uweze kujinasua, mtu akifariki, watu ambao wapo katika sekta rasmi kuna mifumo hiyo iko, lakini kule ili namna kuweza kujinasua lazima wajiingize katika vikundi hivi ili kuweza kujisaidia mtu anapoumwa, anapopata majanga, kwa sababu unajua katika sekta isiyo rasmi mtaji wa mtu ni nguvu. Anapoumwa, anapopata majanga, inazofisha uchumi wake kuweza kuteteleka. Lazima awe na backup hiyo kuweza Ni kwa nini Nasoro umeamua kuingia kwenye akili yangu na akili ya huyu mtazamaji? Mando tulikuwa tunakuja hapo. Huyu mtazamaji kasema vikundi ni kama bima sasa hivi. Bima katika jamii, yani vinasaidia katika kipindi ambacho kunakuwa na tatizo. Yani sisi wananchi tunahitaji bima za matatizo. Unajua siku hizi sheria nayo imekuwa tatizo kwa sababu mifumo rasmi imeshindwa kumuona mwananchi ambaye hayuko katika mfumo rasmi. Kwa hiyo hawa watu wameamua sasa kuja na bima zao. Na mwingine mifumo hiyo ipo, lakini haikizi uhalisia wa jamii ile husika. Ndio maana hii mifumo mingine inatokea hasa vikundi vya wanaume, vikundi vya wanawake, kama mbadala kuweza kujinasua hasa katika mifumo, kwa sababu mifumo mingine ambayo iliyopo inakuja kama mifumo ya kufanya biashara zaidi, inatafuta faida zaidi kuliko kusaidia watu. Na ndio maana wananchi wenyewe katika maisha yao kila siku wanaanza kutafuta mbadala. Kwa hiyo hii pia katika watu wanapata faraja, upendo. Ila bima hawatumi hata mtu. Ukipata janga hawatumi hata mtu kukupa pole. Lakini mfumo hii ipo kijamii zaidi na kuweza kusaidia na kuweza kuinua hiyo sifa ya mtu, kuinua hali za watu. Asante naomba nimtambue aliyetuma huyu. Mtambue kwa nimemtendea. Utakuja mtendea. Anaitwa Kasim Isa wa Dodoma, na anasema binafsi vikundi vimembeba sana. Asante sana Kasim. Ndio Festo, swala la, kwa sababu Nasro amegusia hapa swala la uchumi. Lakini mwanaume, yani swala la uchumi, inapokuja mwanaume na uchumi, kinakuwa kipi ni kipi? Mambo yanakwendaje? Kwa kifupi hakuna mwanaume bila pesa. Mimi nikirejelea kuanzia kwenye historia huko enzi za uumbaji, vitabu na historia natuambia kwamba Mungu aliumba vitu vingine vyote
kabla hajamleta mwanadamu. Alafu mwanadamu kaja kumuumba mwishoni. Mimi nasema hivi, uchumi ulitangulia kabla mwanadamu. Kwa mwanadamu alikuja kupatikana akiwa amehakikishiwa security ya kiuchumi, kwa sababu mahali pengine wanasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Maana yake kwamba pesa sio kila kitu, lakini pesa itahitajika karibu kwenye kila kitu. Na kwambia tukiopo hapa tunaonekana huko tunakoonekana kwa sababu ni pesa inatumika. Tuko hapa tunazungumza hivi kwa sababu juzi au jana tumekula, tumeshiba, tuko vizuri. Tunaonekana hapa tumevaa, tumependeza kwa sababu ya hela. Na uchumi umekuwa centered kwa mtu anaitwa mwanaume. Ila familia imekuwa centered kwa mtu anaitwa mwanamke. Iweke sawa hiyo sentence. Yani mwanaume amepewa dhamana ya kusimamia rasilimali zote za mambo yanayohusu uchumi. Kwa hiyo tunapozungumza uchumi tunamzungumza mwanaume. Tunapozungumza familia tunamzungumza mwanamke. Kwa maana hiyo familia kwanza ilikuja kuanza kihistoria baada ya mwanamke kuumbwa. Lakini kabla hapo ilikuwa ni show, kazi juu ya kazi. Mwanaume ni kazi. Anakuambia alikuwa analima bustani, anaitunza, analima. Maana yake kulima ni kazi. Yes. Okay. Kwa hiyo kazi ilitangulia, mwanaume akaletwa, akapewa kazi. Kwa ndio maana tunasema kwamba mwanaume anatakiwa sifa kuu namba moja iwe ni kufanya kazi. Na mwanaume sifa ya kwanza inatakiwa iwe ni kumiliki uchumi. Ndio maana tunasema tafuta pesa uheshimike. Jana nilikuwa natengeneza content moja nikasema hivi, usiache kazi kama una kazi. Fanya kazi hata kama ni ndogo. Ni bora kufanya kazi ambayo ina maslahi kidogo wakati unatafuta kazi. Mtu wa kazi. Maslahi makubwa, kwa sababu mwanaume kwa asili ni mtu wa kazi. Na asiache kazi. Ndio maana hata iweje, yani ni mara chache sana sasa hivi ndio imeanza kutokea kwamba kuna wanawake wanatelekeza familia. Yani ndio imeanza kutokea sasa hivi na watu wanashangaa. Ile mwanaume akitelekeza familia unasema tu ametelekeza. Ameenda kutafuta maisha. Yani inaeleweka kaenda kutafuta uchumi. Ila mama akiondoka ametelekeza familia. Yani hiyo familia watashangaa, mama yenu kaondoka. Kwa hiyo kumbe mwanaume uchumi, mwanamke familia. Yes, kwa sababu tunafanya kazi jamani, mngetuacha tu enjoy. Kiasili ndio maana kuna baadhi ya dini ambazo wanawake wengi wanakuwa ni special kwa ajili ya kutekea familia. Lakini ni rahisi sana mwanaume kukaa mbali na familia kama anakuwa katika mazingira ya utafutaji. Mwanaume yuko tayari kukaa zaidi hata ya miaka 10, maisha yake yote anakuja tu kama likizo kuja kusalimia familia. Yuko kwenye kutafuta riziki, anatafuta fedha huko. Anaweza kakaa mkoa mbali au nchi ya mbali kabisa, ila ameacha familia yake sehemu nyingine mbali kabisa, lakini ameacha familia iwe chini ya usimamizi na usalama wa mwanamke, kwa sababu mwanamke kwa asili ni protector ya familia. Familia inatakiwa iwe chini ya malezi ya mwanamke, lakini uchumi unatakiwa uwe chini ya usimamizi wa mwanaume. Kwa maana hiyo basi wanaume wote kiasili wanapaswa kuwa watafutaji. Ndio maana huwa inakuwa ni kama mkeka umepinduka. Yani imepinduka kwa sababu gani? Unakuta mwanaume wakati mwingine yuko nyumbani alafu mwanamke anaenda kufanya kazi. Ni kitu ambacho kidogo yani kiasili na kihistoria haiendi sawa, haiendi vizuri. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza fedha tunamzungumza mwanaume. Lakini hapa mimi nilikuwa natazama picha kwa utofauti kidogo. Nikawaza kwamba kwa nini sasa hivi wanaume wameingia kwenye hivi vikundi? Moja, mimi nafikiria ni badiliko la kifikra na kimtazamo. Kwamba tuliwaza wanawake ndio wanapaswa kuanzisha hivi vikundi. Hivi vikundi mnajua kwa wanawake ilikuwa ni njia ya kumwezesha, kumpa empowerment mwanamke. Na kwa sababu ilikuwa ni njia ya kumempower mwanamke, wanaharakati wakaendelea kufanya jitihada ili kuwasaidia wanawake ili nao wawe na kitu cha kuwasaidia angalau kukidhi hata mahitaji madogo. Lakini wanaume walijiona kama vile wanajiweza kipeke yao. Lakini jambo la pili naona kwamba wametambua kwamba kuna nguvu ya umoja. Ndio maana wahenga wakasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini kidole kimoja hakivunji cha. Nikaona jambo lingine kwamba kuna kitu kinaitwa social security ambacho alikuwa anazungumzia hapa. Binadamu kwa asili ni kiumbe ambaye anaogopa shida kwa asili. Sasa ili kujiwekea mazingira ya kutoogopa changamoto zinapotokea, ndo hapo uwe katikati ya watu ambao wako tayari hata kukubeba na kukushika. Ndio maana Mwalimu Nyerere kuna kipindi aliwahi kusema hivi, hata kama umoja hautatufanya tuwe matajiri sana, ila utatusaidia tusiwe wanyonge.
Ndio maana hapa kwenye hiki kikundi Namna unyonge hapa. Hiki kikundi walikuwa nasema hivi, sasa hivi wanaume wote ni kama kila mtu ana nguvu, hakuna mnyonge. Lengo ni kutufanya tuwe imara na tusionekane ni wadhaifu katika kukabiliana na heka mikiki ya ulimwengu. Ulimwengu na changamoto nyingi, hasa kwa mtu ambaye hana uchumi, na maisha hajawahi kumhurumia mwanaume asiye na hela. Hajawahi kumhurumia. Na kikao cha mwisho ajenda ni kutokumhurumia, maisha ni kumdhalilisha na kugaragaza kweli kweli. Ni aibu, ni fedheha. Ndio maana mwanamke anapoanza kumiliki uchumi mkubwa kumzidi mwanaume, kuna namna fulani ni kama nafasi zinaanza kutikisika na kubadilika. Ndio maana wanaume wengine wakiona kama uchumi hauendi vizuri, hata sauti yao mbele ya wanawake au ya mke wake inakuwa ni ndogo. Kwa maana yake tunaanza kupoteza ile authority ya mwanaume pindi anapokuwa hata nguvu yake ya kiuchumi imetetereka. Na jambo la mwisho nikawa nafikiria kwamba wanaume tungewaza tofauti kidogo, kwa sababu tumejikita katika kutatua changamoto zinazojitokeza, lakini nawaza tungeenda mbali zaidi. Hawa wanaume sijui kuna mengine pengine nyuma ya pazia hawajasema. Unajua, kwa mtu mwenye biashara akiwakaribisha hao wanaume 1000, biashara yake ina boom chap. Lakini pia kama ni mtu anakuja na idea ambao bado haijachakatwa, haijapatikana picha yake halisi, ile taswira ya namna hiyo idea inavyoweza kuleta matokeo, akileta katikati wanaume 1000, ni dakika 0 inapata ufumbuzi, tena very bright solution ambayo inaweza kumpa hatua ya ajabu sana ya kumbadilisha hata maisha yake. Lakini kawaza pia kwamba hawa wanaweza pia wakiamua kwamba wabebane pia waweze kupeana mitaji. Ni rahisi, hata wakichangiana tuseme 5,500 wanaume 1000, ni hela nzuri ambayo sijui sasa mzunguko unaweza kawaje, ila nawaza kama kuna namna wanaweza kutengeneza picha ya kutengeneza pia financial capital kama sehemu ya kuinuana kiuchumi, ili wasibaki tu kutatua mazao. Maana mimi wanasema hivi, pesa ikitumika kutatua changamoto ambao haizalishi pesa, hii pesa inakuwa imepotea. Haijalishi umetatua tatizo gani. Lakini pesa ambayo inakuwa iko secured ni ile ambayo imewekwa sehemu ambayo ina uhakika wa kuzalisha na kuongezeka na kuzidiana. Kwa hiyo unamaanisha wawaze pia kuwekeza. Yes. Kama pengine kununua ni daladala ama ni kufanyeje, au mashamba au waende mbali. Wasiishie tu kutatua, kwa sababu ya matatizo yapo na hayaishi. Na mara nyingi chochote ambacho mna focus kukitazama kinaongezeka na kinatazamwa katika ukubwa. Ukianza kutatua matatizo ya watu, utagundua mazoea ya watu hayaishi, na utagundua yanaendelea kuongezeka kila siku. Saikolojia inasema hivi, chochote ambacho umekizingatia, ukikitazama sana, unakiona kwamba ni kikubwa kuliko kilivyokuwa kinatazamwa kabla hujakizingatia zaidi. Kwa ukimzingatia mtu mmoja mmoja, utagundua matatizo yake ni makubwa kuliko hata yale ambayo mmeyalenga. Kwa tulenge pia namna ya kuwainua personally kiuchumi, ili tuweze kuwatengenezea msingi imara wa kuweza kutengeneza hata legacy. Kwa sababu hiki tunachokifanya hakina nafasi ya kurithishika kwenye familia. Ndio maana wamesema hivi, akifa mwanaume katika hicho kikundi, anakuwa tayari hata familia yake haihusiki kwenye kile kikundi, imekwisha. Sasa tunawasaidiaje hawa? Tuwatengenezee mazingira ya kuwa safe, financially free. Okay, asante sana. Nasoro, tunavyomaliza. Naomba niseme tu hawa kidogo ujumbe, alafu ndio wanakuja kuhitimisha hivyo. Haya, karibu sana. Godfrey kutoka Tanga Korogwe anasema wanaume ukikosa pesa thamani yake inashuka, kama alivyosema hapo mtazamaji. Asante. Mtazamaji mzungumzaji. Anaitwa Matema, anapatikana Sumbawanga Rukwa. Anasema kwa kweli vikundi hivi vimefanya nijue mengi. Mfano nimejiunga na NSSF, nimejifunza kutokana kwenye vikundi. Anaitwa Mwalimu Davil kutoka Tanga, tumepata ujumbe wako, asante. Anaitwa Jairus kutoka Dodoma, tumepata ujumbe wako. Charles Rafael kutoka Tabora Kaliwa, tumepata ujumbe wako. Huyu anaitwa Piwa Buyonga kutoka Dodoma, tumepata ujumbe wako. Anaitwa Habibu kutoka Morogoro, tumepata pia ujumbe wako. Anaitwa Justin kutoka Biharamulo, tumepata ujumbe wako. Na wengine wote ambao umetuma ujumbe wenu, asanteni sana. Muda wetu sio rafiki, tupate tu maneno ya Nasro, tunavyomaliza kwa sekunde chache tu, pale jamii kisosiolojia, jamii inavyokuwa na umoja na mshikamano kiasi hiki, ninyi mnakuwa mnaona nini? Nafikiri unaona hali hayo mabadiliko ambayo jamii imekuwa imejiwekea, mshikamano,
umoja, na kwanza ndio imekuwa historia ya jamii mbalimbali ambazo zilizopita, kuwa na umoja, kuwa na historia, na hasa kukabiliana na majanga ambayo yako hasa katika jamii hizi. Na hapa jambo moja ambalo linatufunza tu kwamba tutarajie kuona vikundi vingi, kwa sababu mifumo iliyopo bado haijafanya vya kutosha kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hali zao kuwa bora zaidi. Kwa mifumo bado haijafanya vya kutosha. Kwa vikundi hivi vinakuja kama mbadala wa wananchi kuweza kupunguza makali au kujikwamua katika zile shida ambazo ziko. Na nafikiri pia wataelekea huko ambapo aliposema mwenzangu kwamba kuanza sasa kufikiria namna ya pesa ambayo naiweka kuzalisha, naweza kwamba kukopeshana, kusaidia zaidi, kwa sababu isiishie tu kwamba kutoa hela kwenye mazishi na kumpa milioni 7 hii familia, bado unakuwa hujafanya vya kutosha. Wanafikiri wataenda mbali zaidi hapo, kuona kwamba fedha naekeza vipi, na kama kuna gawio labda kama kuna gawio mwisho wa mwaka kila mtu anaondoka na gawio, uwezo wa kuweza kukopa, kwa sababu ndio eneo ni mfupa mgumu sana katika jamii tuliokuwa nayo. Tunahitaji nyumba ya kuishi, lakini sasa hivi kuzungumzia swala la nyumba ili ujenge nyumba ni mfupa mgumu. Mamilioni ya fedha ujenge nyumba ya kuishi. Kusomesha mtoto, afya, hiyo eneo la afya ambayo umezungumzia hapa ni mfupa mgumu hasa katika jamii tunayoishi. Kwa hiyo vikundi vingi ukivitizama muundo wake vimejielekeza huko katika kukopa, kukopeshana, kuzalisha hiyo fedha, mtu kurejesha marejesho ingawa kwa riba ndogo, ili kuweza kuondokana na hizo changamoto ambazo zilizopo. Ambayo hiyo naona nasema kwamba kwa muktadha huo hivi vikundi tutaendelea kuviona zaidi vikiongezeka na vikiwa katika muundo tofauti kutokana na hali ilivyo ya maisha namna inavyokwenda. Asante sana. Festo, tunapataje vitabu? Okay. Na tuvione Festo. Kuna hiki cha mwongozo wa nidhamu ya fedha. Ndio. Ambacho kinagusia namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Ndio. Lakini kuna hiki cha mikopo na madeni ambacho kinagusia namna ya kutoka kwenye madeni mabaya. Lakini Musu wa Karundi mtu yeyote anahusika, lakini kinahusika namna ya kutumia mikopo kitaalamu. Mikopo na madeni, yani hiki kinahusu pia na nchi yetu. Hiki utawapa na viongozi wa Kiswahili. Akipeleke na bungeni. Yani kipeleke bungeni kabisa. Lakini tunadaiwa sana. Kinalenga kujenga na kuleta heshima ya mtu binafsi. Kinazungumzia nguvu ya pesa, namna kutumia pesa kimkakati ili kupiga hatua. Wengi wanapata pesa lakini unashangaa, simeenda wapi? Hazionekani, lakini pia ukimwangalia kila mtu anakupa ushuhuda kabisa, anakuambia nguvu ya pesa kwa inapata, lakini ninachokifanya kionekani. Sasa unafanyaje ili kubalance kati ya hatua unazopiga na wingi wa pesa inayopita mkononi mwako? Angalau piga hatua. Asante. Jambo la msingi sana. Asanteni sana wageni wetu, asanteni sana wanakikundi wa. Sasa kwenye mitandao ya kijamii anapatikanaje? Instagram ni Festo Amos _TZ. Kwa YouTube pia nipo, jina ni Festo Amos. Ndio. Lakini pia Facebook ni Festo S. Pale kuna S Amos. Lakini pia TikTok nipo, jina ni Festo Amos _ na patikana katika mazingira haya. Asante sana Festo. Wana kikundi wa Wanaume Family Tunduma Songwe, asante kwa wewe ambao umeshiriki na sisi. Asante sana wageni wetu. Mimi ni Merosi Mbaya, mwenzangu nami ni David wa Karungi. Mungu wa mbinguni awabariki wanaume wote. Tunaanua jamvi hivyo, na wanaume tunaendelea kuwakumbusha kwamba mmeumbwa mateso, msijisahaulishe.